Okay, bwana, nadhani ni furaha ilioje kwa mashabiki wa Simba lakini pia wa Tanzania wote naweza kusema kwa ushindi japo tunaweza kuita ushindi mwembamba lakini ni ushindi muhimu tukitokea kule nchini Uganda ambapo Simba Sports Club ama mwakilishi Simba Sports Club alikuwa ameenda kukabiliana na mpinzani mwenzake katika kundi C Vipers ya nchini Uganda na kufanikiwa kuibuka na pointi tatu ambazo pointi tatu hizo zimeweza kumfanya Simba Sports Club waweze kushika nafasi ya tatu katika kundi C huku akiwa nyuma ya Raja Casablanca pamoja na Horoya ambapo Raja Casablanca yeye mpaka sasa ana pointi 9 huku Horoya akiwa na pointi 4 akifuatiwa na Simba Sports Club pointi 3 na Vipers akiwa na pointi 1. Eh bwana, mechi jana imemalizika zidi ya Simba kushinda goli 1 kwa 1 dhidi ya Vipers United huku goli hilo likiwa limetiwa kimiani na mchezaji ama beki kisiki Enoki Inoka Baka ambapo goli hilo japo liliweza kuzua utata wapo wengi waliosema kwamba goli hilo kungekuwa na VAR huenda lisingekubalika lakini kutokana na kutokuwepo VAR basi goli hilo ndo maana limehesabika goli muhimu kabisa wakati muhimu katika timu muhimu. Bwana, baada ya goli hilo mchezaji Inoka Baka aliweza kuhojiwa ama kufanywa mahojiano na waandishi wa habari lakini alichokisema kimeweza kuibua hisia nyingine ama kimeweza kuibua mazito na hii ni baada ya kusema kwamba kuna baadhi ya technical ambazo aliweza kuzipokea kutoka kwa kocha msaidizi Juma Mgunda na alikuwa akifanya hivyo kwa kufuata maelekezo ya Juma Mgunda lakini pia ameweza kusema kwamba baadhi ya wachezaji sasa hivi wengi wanafuata maelekezo ya Juma Mgunda wameonesha kabisa kutokubaliana na kocha mpya kocha Robertino na wachezaji wengi wanatamani kocha Mgunda haweze kupewa timu. Sasa issue hii imeweza kuibua sitofahamu nyingi na imeweza kuibua maswali kwamba kumbe kocha Mgunda ndo anaweza kukiongoza kikosi na wachezaji wanahitaji yeye ndo aongoze kikosi. Ni yapi maoni yako luka katika upande wa comment section uweze kutochea maoni yako kuhusiana na issue hii. Nipende kushukuru ambao subscribe channel yetu kama bado utakuwa uje subscribe tafadhali subscribe. Asante sana, I'm out. Ciao.